Kuna stima. Ah, hapo na nini unataka kutuharibia matanga? Mbona unataka kutuharibia matanga? Sijapewa pesa ya sound. Lakini si tulielewana pesa ya sound tutakupatia shughuli kisha usituletee aibu wake. Hapana, nataka pesa ya sound. Hapana, nataka pesa ya sound kwanza. Ile uko nayo. Ile uko nayo, tumfunge macho. Ile uko nayo. Ile uko nayo. Haya wewe weka msiki. Why just raise your foot up high? Cuz I, yes I believe you can fly straight to Aki chambani, usitufanyie hivyo, unatuletea hivyo. Aki, si papako alikuwa marafiki na marehemu. Usitufanyie hivyo aki, tafakari. Tafakari, tuweke, naongea na tatangu wa Nairobi, anakutumia sahi. Naongea na tata yake, usiharibu matanga. Chesa nakuletea kiteri, chesa nakuletea kiteri. Aki please DJ, ndo hii maganda. Tuchese tu tafadhali. Are you ready? We're ready! Bwana uwe mesiti. Sijui kwa nini tunashughulika na yeye. Nimezungumza na tata yangu kutoka Nairobi. Amesema tuachilie utije aende. Wacha niingie hapa online kwa kopia, ni ote sound system itafika hapa within 2 to 4 days. Online aje? Ai, Simbo for example. Unaona umeingia kopia. Ukitaka sound system unaweka hapo kwa kati. Ukitaka wheelbarrow, ukitaka nini? Alafu sasa sisi kasi yetu ni kuenda tu pale kwa agent wa kopia. Alafu tunachukua sound system sisi tunarudi. Nice. Si tuko na watu wa Isukuti. Kwa hivyo hizi siku mbili tutacheza na Isukuti mpaka sound system ifike, si ndio? Matanga iendelee. Matanga iendelee. Kidaya Isukuti. Kidaya Isukuti. Thank you.